if you look at West Kenya, we have a pool of, I mean, in excess of 1,000 tractors which are now grounded, and each tractor is being manned by three members of staff, i.e. we have the driver and two assistants. So cumulatively, those are 3,000 jobs lost. The trucks, again, the same number, and the others that we contract. Wakati tunapokuwa na sukari ya kutoka nje ambayo imeagizwa inapokuja, huwa inaathiri bei yetu ya miwa yetu. Kwa sababu hao wangwana ambao huwa wameileta sukari hiyo, huwa pia ni wale wale ambao wanaitwa sugar barons. And they determine the value of our sugar cane.